Hii barabara Mheshimiwa Rais, wakati ilikuwa inajengwa, kuna watu ambao walikuwa displaced kidogo. Kuna wachache wamekuwa compensated, kuna wengi ambao hawajakuwa compensated. Na hii pesa ilitolewa na Kenya National Highways Authority Kenya, pesa imelala kwa National Land Commission, wako na list watu ambao watakana compensate, sijui tabu iko wapi, watu hawajakuwa compensated. Sisi tunaomba kabisa, wakati tunaenjoy tukipita kwa barabara namna hii, wala ambao walipave way barabara kujengwa wapewe haki yao, si ndio? Na sisi wakazi wa Trans Nzoia, ningependa kuambia kwamba national government na county government lazima ifanye kazi pamoja. Sisi hatutaki mambo ya fitina. Governor lazima afanye kazi na president, si ndio? Maana rais wa Kenya pia ni rais wa Trans Nzoia, ama namna gani? Yale matunda ambayo yanaenda sehemu zingine lazima yakuje Trans Nzoia, si ndio? Sasa mimi nikileta kiburi na ujeuri bwana itakuja namna gani? Si lazima tufanye kazi pamoja.